الثالث من أركان الإيمان. تاتو كاتكا نغوزو زا إيماني. الإيمان بالكتب المنزلة من السماء. Kuamini vitabu ambavyo Mwenyezi Mungu alivishukisha kutoka mbinguni. Nu'min bi jami'il kutub allati anzala Allah subhanahu wa ta'ala 'ala ar-rusul 'alayhimus salatu wassalam. Tuamini vitabu vyote ambavyo Mwenyezi Mungu alivishukishia mitume wake. Nu'min bi anna kalam Allah lianna Allah subhanahu wa ta'ala yatakallam bi kalam yaliq bi subhanahu wa ta'ala la yumathil kalam al-khalq. Tuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala azungumza na maneno yake hayana mfano. نؤمن بانها منزله غير مخلوقه نتوamini kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu yameshukishwa wala hayajaumbwa نؤمن بان الله سبحانه وتعالى انزل على كل رسول كتاب نتوamini kwamba katika kila mtume alitumilizwa ameshukishwa kitabu نؤمن بها tuamini vitabu hivi وبما علمنا الله سبحانه وتعالى من اسماء na yale ambayo Mwenyezi Mungu alitueleza juu ya vitabu majina yao مثل القران كما في القران والتوراه نتورات والانجيل نانجيل والزبور نزبور وصحف ابراهيم وموسى عليهما الصلاه والسلام صحف الابي ابراهيم وموسى نؤمن بما فيها من اخبار نتوamini yale yaliokuja katika habari zao نؤمن بما فيها من احكام تؤمني عليه اللي يكوجه ketika احكام زاد نؤمن بهذه الكتب لكن لا نطالع ما فيها نطالع ما ورد في القران والسنه sisi tuamini yale ambao walioshukishia kwamba imeshukishwa kutoka Mwenyezi Mungu lakini wala hatuwafuatilii kwa sababu tumetosheka na Qur'an wallahu a'lam na Mwenyezi Mungu ajua zaidi